ni katika kijiji hiki eneo bunge hilo tulipompata mbunge huyu Swarup Mishra akiwa amewatembelea wakulima kushuhudia uharibifu uliochangiwa na mafuriko kwenye mashamba yao. Kina mama hawa wakiwa mbioni kuweka miche ya mimea iliyosombwa. Ile challenge ambayo wamekuwa nayo ni kupata ile seeds ya kupanda, kupata fertilizers, na hiyo jambo sasa imekuwa solved by Daktari Mishra. We should encourage our farmers to continue doing farming. COVID-19 years is here with us. As much as we want to do protection, we should actually continue with the farming. I mean, COVID will come and it will go, but I mean, food security is very important in this country. So we should encourage our farmers, our mothers and everybody to continue with farming, so long as actually we maintain what the World Health Organization is advising us to do. Mbunge huyu aliwaahidi kuwapa mbegu za bure kufuatia uharibifu huo. Indeed, we took our members, team members, with food and some other assistance. We have assisted them, but we are coming in the second phase next week to see how we will renovate their houses, the destroyed and spoiled houses, and then we'll see the farming, the way we are giving the fertilizer and the seeds. Wenyeji hao aidha wameomba wahisani wengine pia kujitokeza kuwapa misaada zaidi. Kaunti ya Uasin Gishu ni mojawapo ya maeneo nchini ambayo yanachangia sana katika usalama wa chakula kupitia kilimo cha mahindi. The flood in our cases is there, but it is not that bad like Marakwet and Pokot, but it will be taken care. So we are just waiting for second phase, so we will have a survey next week and we will give you a report. Duncan Wanga, K24, kutoka kaunti ya Uasin Gishu.